Sisi tunalala tukiwa na wasiwasi kwamba hii huruma yako na Biblia yako unaweza soma mstari yenye inasema ufanye handshake. Halo? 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 Hiyo hiyo kitabu, hiyo mstari yenye handshake iko ifungwe. Hata kama kwa Biblia handshake iko, hiyo mahali ifungwe. Hiyo mstari ifungwe. Mpaka Ruto amalize kazi yake. Rigiji, sio uliangaika? Unashuka Friday mpaka Monday. Friday mpaka Monday kwa sababu ya handshake. Hii tuombe, tuombe rais. Sisi tunamshikilia kabisa na nguvu yetu yote. Asikubali hii kitu. Moya inatayewe. Moya inatayewe. Waweke sufuria, waweke sahani, waweke kikombe, wafanye nini? Sisi hatutaki. Na mimi nataka nikuulize kitu moja. Kuna doda sugu Ukambani linaitwa la maji. Na vile nakujua kama hasla. Kutoka kuuza kugu mpaka ukue president. Yaani unaweza shindwa na maji Ukambani? Nyinyi mko na imani ya kwamba William Ruto anaweza maliza shida ya maji ya Ukambani? Mungu na hakika ya kwamba huyu mtu mwenye alikuwa anauza kuku na akajipigania yeye mwenyewe mpaka akakuwa rais anaweza tumalizia shida ya maji Ukambani? Sio mimi nasema. Your Excellency, hao watu wako na imani kabisa kwamba utamaliza shida ya maji Ukambani. Ulijenga reli chuma kutoka huko Mombasa mpaka Nairobi mpaka Naivasha. Kama reli inaweza toka Nairobi Mombasa ikuje Nairobi mpaka Naivasha, si mfereji ya pipe ya plastic inaweza toka Kisumu Lake Victoria ipitia mpaka Kitui? Nasema hivyo kwa sababu this water problem needs some radical measures. Hii mastori ya dam, mastori ya po, mastori ya sijui minanda haitatusongesha mahali. Hii story ya maji kumaliza Ukambani inataka wazimu kiasi ya Mungu tu mwenye anaweza toka kiwango ya kuuza kuku mpaka akuwe rais. Na ndugu yangu naojua unawezana na hiyo. Tumalizie hii story ya maji. Hii mwaka tano huko na ile ingine tano huko. Kabla ya mwaka kumi kuisha tuanze kukuita retired. Nataka tukue ukisikia maji hata watoto wanaitanga maji Ruto. Sisi nataka kuita watoto wetu wakiona maji wanaita Ruto. Sasa kazi kwako.